Sehemu ya 65 mama wa kambo. Jioni hiyo baba alichelewa kutoka kazini. Mimi na mama wa kambo tukabaki jikoni tukisubiri. Alichukua kitabu changu cha Kiswahili kilichojawa vidodomao, akauliza, unapenda mihusika gani? Nikamwambia sule jamaa aliyekuwa anasema ukweli bila mapambo, hata kama unamumizi. Alitabasamu akasema, basi andika aya moja kama sule, uone inekwenda vipi. Haikuwa somo la shule, ilikuwa jaribio la sauti. Nilianza kuandika chini ya mwanga wa taa ya mezani. Nilisimama kwenye sentensi ya 3, sikujua niendelea vipi. Yeye hakunitazama kama nilishindwa. Aliniambia, uweka ukweli wako kwenye mstari huo kesho. Utamwambia walimu umeufanyia mazoezi. Sikuipuza, niliandika kifupi, kikali kidogo, na nikakisia jina langu chini, jambo ambalo sikuwahi kulifanya kwenye kazi za darasani. Baba alipofika, tulimpa sahani haraka. Mimi nikawenda chumbani. Usiku mama wa kambo alibonyeza milangoni, akaweka karatasi yangu mezani. Alikuwa amenikuli zaidi ya neno moja la tahajia, akatuacha kitenzi changu kibichi. Hakuniambia umefanya vizuri, lakini aliniambia sule angependa hii hapa. Sehemu ya 65 sishalehe ni karatasi ndogo yenye alamaza kalamu nyekundu, jina langu kwenye uchingo, nata ya jikoni iliyotuacha tusema ukweli bila kulaza mutu. Tunajifunza kuishi pamoja, mstari mmoja kwa wakati.